Baada ya kifo cha msanii mkongwe Alibi kutangazwa, mashabiki na celebrities kama Wahu, Masauti, Adasa, mzazi yule Mtuva, Calligraph Jones, Lulu Hassan, Nyota Ndogo, K.O. Kinkaka, Jalango walijitokeza kwa kutoa rambirambi zao, ikiwemo Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Na hizi ndizo jumbe zao kufuatia kifo hicho cha Alibi. Rais Ruto aliweza kupost pale kwa Instagram page yake huku akiachia ujumbe huu: I joined the music fraternity in mourning the passing of Alibi, a musician who harnessed his talent to foster unity and harmony in our society. Alhamisi Mwanguli inscribed his message of peace deep within our hearts, and we will forever carry the meaningful tune. May God provide solace to his family, friends and devoted fans. Hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Rais kuelekea kwa kifo cha mwanamuziki huyo Alibi, na kuwatakia marafiki na familia pole. Pia King Kaka vile vile aliposti huko akisema, fly my friend. Calligraph pia akaposta akisema, a sad day for Kenya today. We just lost a legendary artist from Coast. Rest well, brother Alibi. Na pia pale Masauti aliweza kuposta akisema, thank you bro, rest well. Na pia Adasa aliweza kuposta akisema, kweli nimeamini duniani sisi ni wasafiri. Pumzika kwa amani kakangu mkubwa Ali. Lulu Hassan pia akaposta akisema, ina ilahi wa ina ilahi rajun, nenda salama bro. Jalango pia akaweza kupost life, rest in peace bro. Nyota Ndogo pia kamalizia na kusema hivi, my friend Alibi, nimekataa kukuposti maana nilikuwa nimekataa kuamini kuwa umeniacha mimi best yako, dada yako yani, urafiki wetu mpaka tulishukiwa tunatembea pamoja. Alibi, nimelia sana, nimeshindwa kujizuia hata mbele za wateja wangu, mbele yako, nyuma yetu. Hiyo yote ni messages ambazo iliweza kutuma pale kwa mitandao tofauti kutokana na kifo hicho. So wanachumani music, tunatakieni pole, na pia don't forget to subscribe, pia kushare na kulike, ili news napotoka kama hivi mnakuwa watu wa kwanza kuzipata.